Leo sasa Safco Academy inaenda kukuletea kitu kingine kizuri kabisa. Leo Safco Academy itaenda kuelezea kidogo kuhusu PowerPoint. Yawezekana wewe ni mmojawapo ya wale ambao wanatamani sana waweze kujifunza advanced PowerPoint, lakini haujajua kama kuna advanced yake. Pengine vile unavyojua wanahisi ndio hivyo hivyo, lakini nakwambia kwamba usipendelee kutumia tu zile template za Microsoft ambazo zimezitoa pale. Hebu jaribu kuangalia hii ya kwetu hapa. Ukiangalia hii ya kwetu jinsi ilivyo, tumeseti kabisa vizuri hii model ya PowerPoint design, ambapo tunakuwekea logo then tunajaribu kumake zile color na logo. Nadhani mwenyewe unaweza kuona kwenye hii video jinsi inavyopita hii. Kwa hiyo ukiweza kuiset tukamatch zile color vizuri, inaonekana ni very wonderful presentation. Kwa hiyo ukihitaji kufanya vitu vizuri kama hivi, ona jinsi inavyoendelea kupita hapa. Unaweza kuona kabisa kwamba hiki ni kitu ambacho kimetengenezwa kiutaalamu. Watu wanapishana jinsi unavyoona hapa. Unaweza kaelezea vitu mbalimbali kwa kutumia design mbalimbali za PowerPoint. Kwa hiyo inawezekana hujui ni wapi ukajifunze, then jibu ni rahisi kabisa, ni Safco Academy. Ukitaka kuona kozi zetu zote, ukiachana tu na PowerPoint, ziko nyingi PowerPoint na nyingine, lakini zote zinapatikana kwenye tovuti yetu. Ukiingia www.safco.co.tz utakuta pale kuna listi ya kozi nyingi sana. Tunazo kozi ambazo ziko sehemu ya service, ambazo hizo ni zile za kila siku zinapatikana hapa Safco Academy kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini pia kuna zile ambazo zinapatikana kwenye sehemu ya training list. Kwenye training list hapa utaweza kupata zile invitation kwa ajili ya wale ambao pengine wako mikoani au ni taasisi fulani wanahitaji wapate ile official invitation letter, then hapo ndiko zinapopatikana. Wewe unaenda tu hapo unachagua course ambayo unaitaka. Ziko course nyingi sana. Endelea kuangalia hapo kwenye website, utaona kabisa kuna course. Naamini huwezi kukosa ambayo itakufaa. Basi kwa kupata mambo mazuri zaidi kama haya, usiache kutembelea website yetu ya Safco Academy. Lakini pia kwa wale ambao wako Dodoma, mnakaribishwa mfike ofisini muweze kujionea live mambo ambayo tunayafanya. Lakini ukiachana na hayo pia ya mambo ya training, tunazo huduma mbalimbali. Huwa tunauza pia na mifumo. Unaweza ukaona mwenyewe hapo kwenye website kuna mifumo ya smart accounting, smart schools, smart vikoba na kadhalika, kama unavyoweza kuona mwenyewe ukiingia kwenye tovuti yetu. Basi naamini utaweza kuitembelea tovuti yetu na kuweza kuona mambo mazuri yaliyopo ili usiweze kupitwa. Tazama zako wanaendelea kufaidi na wewe usibaki nyuma. Karibu sana Safco Academy.